Tuende katika taarifa nyingine ya kandanda, ambapo baada ya kufadhili ligi kuu ya kandanda nchini na timu mbili zilizo na ufuasi mkubwa, Gor Mahia na FC Leopards, kampuni ya SportPesa inapanga kuipiga jeki timu ya taifa Harambee Stars. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Ronald Karauri amedokeza kuwa wanafanya mazungumzo na shirikisho la kandanda nchini FKF ili kuimarisha kandanda nchini na kufikia lengo la kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia mwaka 2022. Hizo discussions tuko nazo na FKF na NIC. At least nimeona NIC na the new team wako vile wanaongea ni kama wako na the same motive ya kuchange football vile iko in Kenya. So tuko in discussions now. Nakumbuka pia tukiongea about 2022 tunaongea about Harambee Stars. Na lazima tu develop hiyo team kutoka Miss Juangi football vizuri, lakini najua for sure lazima tuanze ku develop pengine under 17 under 19 at this point. So hizo discussions tuko nazo na FKF. Tutajaribu kuwasaidia na Harambee Stars sababu of course kuna shimo ya funding wanakuanga nayo, lakini tutawapatia ile spot wanataka to ensure to achieve hiyo goal ya 2022. Na mtazamaji, ni kampuni ya SportPesa ambao wengi wanaijua kwa njia nyingine, lakini wanawezi kandanda wanaijua kwa njia ya kufadhili kandanda. Mnamo mwezi Agosti mwaka jana walianza kufadhili ligi kuu ya kandanda nchini, na moja kwa moja nimshirikishe mwenzangu nambari 10 amesema Ndenga wa Odinga mgongoni. Unaona jinsi SportPesa wameamua kufadhili ligi kuu. Na pengine swali ambalo nimemuuliza Karauri hapo jana baada ya kuzindua ule ufadhili wao na klabu ya AFC Leopards ni kwamba nini wakaamua kufadhili Gor Mahia na FC Leopards pamoja na ni timu ambazo zinajulikana kuwa ni mahasimu tangu jadi? Kwao wao kama ushawahi fanya somo la kibiashara, wao ni biashara, wanataka kutengeza pesa. Kwao wao wanazingatia mauzo. Wanapofadhili timu mbili ambazo zina wafuasi wengi zaidi hapa nchini Kenya, zingatia zile hela ambazo watakozipata kwa siku moja. Manake punde tu hizi timu mbili zinapocheza mechi, kuna watu ambao wanacheza kamari. Kwa hivyo kwa SportPesa ni yao kubwa ni ya kibiashara, wako pale kutengeza hela. Lakini kama kazi, kama kawaida, atakuelezea kwamba ni katika hali ya kuboresha kandanda hapa nchini Kenya. Kazi kubwa kuboresha kandanda hapa nchini Kenya si kwa SportPesa bali kwa wale wasimamizi wa vilabu. Naam. Jambo moja ambalo pengine lizungumziwa kwa kina ni kwamba wanataka kufadhili kweli, lakini kuna jambo ambalo huwa linaleta picha mbaya katika kandanda ya humu nchini. Tunajua kwa weekend inayokuja kutakuwa na mechi kubwa zaidi Kenya nzima, tunajua Mashemeji Derby, Gor Mahia dhidi ya FC Leopards itakaogaragaza uwanjani Nyayo. Na jambo ambalo pengine huwa linaleta sifa mbaya katika mechi hiyo ni ule mvurugano ambao uko katika mechi hiyo, na ni jambo ambalo pengine huwa linafanya pengine halivutii wale wafadhili kujaribu kusaidia kandanda humu nchini. Ni kweli wafadhili wengi sana hapa nchini Kenya kidogo wamesusia kufadhili timu zetu, hasa timu za Gor Mahia na FC Leopards ambazo zina wafuasi wengi sana, na wengi watakueleza kwamba ni swala la uhuni. Manake kwa mfano nitakuwa nafikiri ulikuwa msimu uliopita Gor Mahia ilicheza mechi kule Machakos na gavana wa kule Mutua anakueleza kwamba vitu ambavyo viliharibiwa ni dhamana ya karibu milioni 20 na akawapiga hata marufuku kuja Machakos. Kwa hivyo jambo hili, kuna baadhi ya mashirika kampuni ambao pengine yangedhamiria kudhamini mchezo wa kandanda hapa nchini Kenya, lakini visa kama vile kidogo vinatuponza. Na hasa hili ni swali lakini la ligi kuu. Ligi kuu hapa nchini Kenya, tuzungumzie mwenyekiti na wasimamizi, mkurugenzi mkuu akina Jacob Guda. Manake mechi kama hizi zinapoandaliwa, swala la usalama je, huzingatiwa? Iwapo pengine tutasema uga wa Nyayo ni mdogo, tupeleke uga mwingine, tuko na Kasarani. Hapa nchini Kenya kuna maskari wangapi? Ama jiji la Nairobi peke yake? Hata kama ile mechi itapelekwa Kisumu, jiji la Kisumu ama kaunti ya Kisumu lina maskari wangapi? Kwa hivyo hapa niseme katika usimamizi wa ligi kuu hapa nchini Kenya kuna mtu ambaye amezembea. Huenda ikawa pengine SportPesa kudhamini ama kufadhili timu hizi mbili ambazo ni mahasimu, huenda kukapunguza mambo kama haya ya mvurugano. Haitapunguza, manake kama uko pale utacheza kamari. Kama ni Gor Mahia utaangalia Gor Mahia wanacheza vipi msimu huu. Kwa mfano Gor Mahia wameanza vibaya, wameanza kusuasua. FC Leopard kidogo, ingawa bado si dhabiti, lakini angalau kuna mechi zile ambazo wameshinda. Basi wewe fanya uchambuzi wako, alafu tuma hela zako one kama utabahatika siku hiyo. Lakini kwa SportPesa au vile nimekwambia, ni hali ya kibiashara, wako pale katika mauzo. Lakini nafikiri litakuwa jambo la aibu sana, kama ilivyo desturi huwa ni aibu sana iwapo mechi ile itatibuka kama tulivyoona msimu uliopita. Na nafikiri ni
pengine changamoto kubwa sana kwa rais ambayo rais mgeni ni kumwendo na timu yake. Tuone pengine maandalizi yao ama mipango yao hasa unapozingatia mechi kubwa kama hizi. Na nikumbusha kwamba si mechi tu dhidi ya FC Leopards na Gor Mahia. Kuna mechi zingine ambazo tumeona pia utovu wa mashabiki kama mechi dhidi ya Gor Mahia na Ulinzi Stars kule Nakuru. Kidogo pia ilikuwa hali kwa nzuri sana. Kulikuwa na hali ya mshike mshike hapa na pale. Na mtazamaji, kumbuka kuna swali tumekuuliza katika mtandao wa kijamii, katika Twitter ama Facebook, kuhusiana na ligi kuu nchini Uingereza. Kumbuka Arsenal wameduwazwa nyumbani kwao na vijana Swansea kufunga boma hili kwa moja nyumbani kwao. Je, unaona pengine wasipobeba taji msimu huu, manake wameenda miaka mingi bila kunyakua taji la EPL. Je, wasiponyakua taji msimu huu, unaona ndo wakati wa Arsene Wenger kusema bye bye? Tupatie maoni yako katika mtandao wa Twitter @Abula Ahmed @Ande Nga Odinga, alama reli ya mashtag ukipenda Zilizala Viwanjani. Moja kwa moja tuzungumzie kuhusiana na tuzo za Laurens, tuzo ambazo huwa zinapeanwa kwa mchezaji yote wa mchezo wote ule ambaye ameshamiri katika mwaka na mwaka 2016. Kumbuka kuna wachezaji wengi, kuna wachezaji tenisi, wachezaji gofu na wachezaji wa michezo mbalimbali ambao wameshamiri katika mwaka 2016. Tuzo tayari majina yametolewa kwa wale ambao wanawania. Hebu tuangalie upande wa wanaume na wanawake, na pengine pia unaweza tuambia mtu gani ambao unaona anastahili kushinda tuzo hii ya mwaka 2016. Lionel Messi, tunakumbuka mambo ambayo amefanya mwaka 2015 akisaidia Barcelona kunyakua mataji matatu kwa mpigo. Klabu ya Barcelona ikashamiri mwaka huo, na Lionel Messi pia akachukua taji la Ballon d'Or mara ya tano. Hakuna mtu ashawahi, na hakuna mtu sidhani kama atawahi kunyakua taji la Ballon d'Or mara tano. Alinyakua mara nne mfululizo na akachukua moja kuongeza idadi. Usain Bolt, tunakumbuka mambo aliyofanya katika mashindano ya mbio yaliyoandaliwa kule Beijing, aking'ara katika mbio za mita 100 na pia mita 200 akichukua dhahabu. Alafu tumwangalie Stephen Curry ambaye ni mchezaji anayechezea mchezo wa vikapu nchini Marekani kule, na anafanya sana vizuri. Mwingine Novak Djokovic ambaye anaorodheshwa mchezaji wa kwanza duniani na mataji kadhaa amechukua mwaka 2015. Je, unaona pengine huenda ikawa ni wakati wake? Kumbuka mwaka jana alichukua taji hili pamoja na alichukua taji hili katika upande wa wanaume. Tuangalie Jordan Spieth ambaye pia ni mchezaji gofu kutoka Marekani, na huenda pengine akawa huenda baada kushamiri katika mwaka 2015 huenda akawa ameshinda. Twende kwa upande wa wanawake, tuangalie nani ambaye anaweza nyakua. Benzebe Dibaba kutoka Uhabeshi nchini Ethiopia, ni kwamba yeye ndio bingwa mtetezi, maana aliwahi kunyakua taji hili mwaka 2015. Yeye ni mwanariadha na anashamiri sana katika mbio, na Anna Feniger ambaye anacheza mchezo wa kuteleza kwenye theluji, mchezo wa skiing ule wanasema wa Uingereza, ni kwamba amefanya vizuri sana, ameshinda mashindano ya Olimpiki na pia mashindano ya dunia. Alishinda mwaka 2015 kwa kwanza, anatoka nchi ya Austria katika bara Ulaya. Shelly Ann Fraser Price, tunamjua ni mwanamke mfupi tunaweza sema, lakini akiamua kutoka mbio anatoka mbio hashikiki. Aliwahi kushamiri katika mashindano ya dunia mwaka 2015 na kushinda nishani ya dhahabu katika mbio pengine za 100 na pia 200. Katie Ledecky pia anashindana katika michezo ya uogeleaji, na Kali Lloyd tunakumbuka katika mashindano ya Ballon d'Or alichaguliwa kuwa mchezaji bora upande wa kinadada akichukua tuzo hiyo. Upande wa kinadada, mchezaji wa Marekani pia alisaidia timu ya Marekani kushamiri katika mashindano ya dunia. Serena Williams ni wa mwisho katika hiyo orodha, lakini sio wa mwisho kulingana na kipaji alichonacho na pia uwezo. Anachukua katika watu sita ambao huenda wakashinda tuzo hili. Kumbuka tuzo ambayo ilianza mwaka 2000. Tuangalie pengine Andenga Odinga katika wachezaji tumeona wanaume na wanawake. Tuanze kwa wanaume. Ama tuanze kwa mradhi ni kwamba unaona Lionel Messi, Usain Bolt, Stephen Curry, Novak Djokovic, kumradhi, na Jordan Spieth, unaona nani pengine anastahili kushinda? Nafikiri kivumbi kiko kati ya Novak Djokovic na Leo Messi. Ingawa Leo Messi nafikiri kitu ambacho kinamponza tu ni lile kombe la dunia. Manafikiri mataji yote katika kandanda kama kuna mataji ambayo yanapaswa kubishaniwa tayari ameshashinda. Lakini pengine taji tu lile ambalo analolikosa ni kombe la dunia. Novak
Djokovic, mm-hmm. nafikiri amefanya vizuri sana katika tenisi. Kwa hivyo kati ya nambari moja na mbili, nafikiri kivumbi kiko kati ya Leo Messi na Novak Djokovic. Pengine watatu tutamwona Usain Bolt. Usain Bolt. Stephen Curry unamwangalia tu, unamwangalia hivi hivi. Kumbuka Golden State Warriors kule Marekani katika mchezo wa NBA wanafanya vizuri. Na hawangefanya vizuri kama si yeye. Wanafanya vizuri lakini bado hoja nimefuatilia mchezo wa vikapu kwa muda na hata nafikiri wakati fulani nikiishi kule Marekani nilikuwa na furaha sana kwenda kutizama zile mechi za mpira wa vikapu. Nafikiri kwangu mimi bado wachezaji kama ingawa mzee wachezaji kama Kobe Bryant ingawa ni mzee wachezaji kama wale bado kidogo nafikiri ule uzoefu wao jinsi wanavyocheza ingawa Stephen Curry ni sema amebeba timu yake Golden State Warriors. Naam, tuangalie katika upande wa kina dada, pengine utuambie nani unaona, maana kuna Fraser Price yuko pale, kuna Dibaba ambaye aliwahi kushinda mwaka jana na wako tu wengi, unaona pengine nani anastahili kushinda katika upande wa kina dada na Serena Williams pia tusimsahau. Mtazamo wangu kati ya namba 1 na namba 2 kivumbi kiko kati ya Shelly Ann Fraser Price na Serena Williams. Serena Williams naam. Kati ya namba 1 na 2 pengine namba 3 tutamwona Kali Lloyd ama Gezebe Dibaba. Naam. Mtazamaji, ni mataji ama tuzo ambayo iliasisiwa mnamo mwaka 2000 na usijiulize manake kuna Mkenya ambaye ameshawishinda mwaka 2012 Vivian Cheruiyot akichukua taji upande wa kina dada. Hakuna mwanaume kutoka Kenya ambaye amewahi kushinda, lakini huenda katika miaka ijayo tukaona pengine Mkenya upande wa wanaume, unaona pengine hivi sasa pengine tuone mrushaji ukuki, pengine yego angekuwa anastahili kwa hapa. Naam, lakini pengine wajua ndio uteuliwe kuna zile kura ambazo upigwa, nafikiri pengine pengine kufikisha kura ambazo zinatosha kuorodheshwa katika tano bora ama kumi bora. Lakini nafikiri ingelikuwa jambo la busara sana siseme tu taifa letu hapa nchini Kenya lakini bara Afrika kwa ujumla. Kama tuseme tungeliliona jina lake Julius Ego pale, lakini pia angalia ile orodha wanariadha ambao wako pale kama kina Leo Messi kidogo urushaji mikuki bado. Unaona urushaji mkuki bado. Kina David Rudisha tumemwona akizungumza kuhusiana na utumiaji moku pale. Na pia kumbuke pia jambo hili linatuponza sisi kama Wakenya hasa utumiaji wa kufia. Hivi sasa umeanza kuingia hapa nchini Kenya na wengi wadadisi watakuambia kwamba kumbe Wakenya walikuwa waongo. Mataji yote ambayo wameshinda walikuwa wanatudanganya. Lakini hilo ni swali pengine tungelijulia siku nyingine, lakini nafikiri ni muhimu sana kulivalia njuga, manake mimi kidole cha lawama kitaelekezwa sana kwa hao wakala ambao huachukua wachezaji kuwapeleka kule kule ngambo katika zile michuano, manake hao wengi wa wanariadha ambao tunawatizama wanatoka kule bonde la ufa. Hata wakikizungumza kimombo kidogo huwaelewi, inakuonyesha kwamba ni watu ambao maswala mengi ni watu wa mashambani, maswala mengi ya mjini kama haya ajui. Kwa hivyo ilikuwaje akamlambuzi na ajui ni mbuzi? Kuna mtu ambaye alimuelezea, lakini kwa minajili pengine ya udanganyifu ama ya kuficha mambo moja ama na pale inaonekana kwamba hataki kuchafua lile jina. Kwa hivyo hawa wakala wanaribu jina. Kuhusiana na utumiaji moko, kumbuka mwaka 2016 watu wanajua ni mwaka mkubwa katika riadha. Na kuna mambo makubwa yanakuja Rio tayari mwaka huu Agosti inaanza mashindano. Na pia pengine huenda Kenya isishiriki, huenda tunaomba pengine isiwe, lakini kuhusiana na pengine mikakati ambayo Kenya imeweka ili kuhakikisha kuwa ulaji moko hauendelei tena humu nchini, ni kwamba kuna changamoto ambazo zinakumba baadhi ama nchi ya Brazil ambayo ndio itaandaa itakuwa mwandalizi wa mashindano Olimpiki mwaka huu kule Rio kuanzia mwezi Agosti. Ni kwamba kuna changamoto si haba ambazo zinakumba wasimamizi na pia nchi nzima ya Brazil, virusi vya Zika zungumzia kwa kina swala hili na watu wakasema pengine Kenya pia huenda watu wakasema hawatashiriki kuhusiana na Zika. Lakini leo nimepata habari kuwa Brazil wasimamizi wa ile kamati ya kusimamia Olimpiki wanasema kuwa hakuna jambo kama hili tena. Lakini wajua waziri wa michezo yuko wapi tunapozungumzia masuala kama haya? Lazima tuwe na msimamo sisi kama Wakenya. Tusishiriki tu haya michezo ili kuwafurahisha mataifa ya kwanza.
pengine kuwafurahisha ili watupatie misaada. Hapana, lazima tuwe na msimamo sisi kama wa Kenya. Iwapo taifa la Brazil halita livalia njuga swala la virusi vya Zika, basi sisi tusishiriki. Manake haja gani tutumie hela zetu sisi watozo ushuru, tuwapeleke wanariadha wetu kule, alafu basi tupate pengine watano wameshikwa na hivi virusi, watatu wakafa. Itakuwa jambo la aibu sana, litaonesha sisi wa Kenya ni watu ambao pengine bendera hufuata upepo. Nafikiri litakuwa jambo ambalo si nzuri. Hivyo sisi kwanza kama wa Kenya lazima tuwe na msimamo. Lazima waziri wa michezo ajitokeze kimasomaso na ajizatiti mafaima sana kulivalia njuga ili swala, na aeleze ile kamati ya kuandaa michezo kule, je, haya maswala ya virusi vya Zika mmefikia wapi hadi visa.